Ushajiuliza hiyo jina ya Uasin Gishu County ilitoka wapi? Una kijana anaitwa Giblimo. Giblimo? Giblimo alikuwa msumbufu. Huyo kijana alikuwa anasumbua sana. Wazee walikuwa wanajaribu kumwongelesha. Ikafika mahali pa kumchapa viboko asikii. Akafika mahali mpaka akaanza kuibia watu ng'ombe. So siku moja alienda akaibia mzee mmoja mkali sana. Huyo mzee alikasirika. Akataka kumweka ndani lakini akaona hakuna haja aribie kijana maisha. Akaamua achile kijana atoke. Lakini juu wananchi walikuwa wamekasirika sana. Walishika huyo kijana wakamtwanga. Kidogo kidogo kumbe wananchi wakumuua. Kijana akarecover wakati amekaa kidogo. Kumbe alikuwa na beef na kijana mwenzake kwa msichana mmoja. Kijana alipatikana asubuhi ameuawa kwa kudungwa visu. So hapo wazee wakahuzunika wakaamuka. Na wakaamua wakasema jambuzi gana kaja wanina anye Uasin Gishu. Yani huyo kijana aliuawa na kisu na alikuwa na dhambi, yani Uasin Gishu. Lakini sasa mzungu naye na Kierere bila alipata wazee wanahuzunika hapo hivyo wakisema jambuzi gana anye Uasin Gishu, na akaamua aite hii county Uasin Gishu. Unaona? Bapak, tak apa.